Nilipofika hapa nilichelewa kuja kwenye uwanja huu kwa sababu nilipangiwa kazi kadhaa ikiwemo ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho kwa muda ule niliotumia. Nimejionea na kujifunza mambo mengi katika muda huo. Mabanda yameandaliwa vizuri sana na yana mambo mengi sana, hongereni sana. Wakati nilikuwa nakuja sipati picha ndani ya uwanja kukoje. Akilini kwangu kuna uwanja ule wa zamani. Lakini nilivyoingia nimefurahishwa sana na mabadiliko yanayoendelea. Hongereni sana wizara. Ninaamini waliopata fursa ya kujifunza kwa wiki nzima mtakuwa mmejifunza masuala mengi zaidi ambayo yataimarisha shughuli zetu za kilimo, mifugo na uvuvi mtakaporudi katika maeneo yetu. Ndugu zangu, mwezi Julai mwaka huu nilipokuwa ziarani mkoani Katavi na Rukwa, na hata mwezi huu nikiwa ziarani Morogoro, nilitumia ziara hizo kuwashukuru wakulima. Niliwashukuru wakulima wa mikoa hiyo na kupitia kwao kuwashukuru wakulima nchini kote. Niliwashukuru kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulilisha taifa na kutupa uhakika wa chakula. Kwa kuwa leo nimekutana na wakulima, wafugaji na wavuvi, niruhusuni nitumie jukwaa hili sasa kuwashukuru wote wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kutupatia chakula kitoweo na mali ghafi za viwandani. Hakika jasho na juhudi zenu zina thamani kubwa sana katika nchi yetu. Tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kutufikisha kiwango cha utoshelezi wa chakula kama alivyosema Waziri wa Kilimo kwa 128%. Asanteni sana sekta ya kilimo oye. Ndugu wananchi, serikali yetu imejipanga kujenga uchumi jumuishi, yaani uchumi unaowainua wananchi wote na unaowezesha wananchi kunufaika ipasavyo na jasho lao. Na ukweli ni kwamba wananchi wengi wapo kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa msingi huo, serikali iliongeza bajeti ya kilimo kama ilivyosemwa hapa kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 21-22 hadi shilingi bilioni 248 kwa mwaka huu tulionao 24-25. Hii ni sawa na ongezeko la mara 4 au 4.24 na karibu shilingi trilioni 1 ya nyongeza kwa ajili ya kuendeleza kilimo na wakulima tu. Aidha, serikali yenu iliongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi toka shilingi bilioni 66.8 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 460 mwaka huu tulionao 24-25. Hili ni ongezeko la karibu mara 7, 6.89% ya fedha zinazoenda kwenye sekta hii. Hakika tumeonesha tumetoa ahadi na tumeonesha nia ya utekelezaji kwa vitendo kwamba wakulima, wafugaji ni kipaumbele kwetu. Uwekezaji huu umetusaidia kufanya mageuzi makubwa sana. Sote ni mashahidi wa mageuzi hayo. Tumeweza kuongeza maeneo ya umwagiliaji maji, tumeweza kuongeza matumizi ya mbolea, tumeweza kuongeza uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora. Tumeanzisha vituo jumuishi vya zana za kilimo katika maeneo kadhaa. Tunapozungumza mechanization kwenye kilimo, sasa tunakwenda kufanya kwa vitendo. Tumeshaanzisha vituo hivi. Lakini pia katika hilo hilo, leo asubuhi wakati sijaja hapa, nimekwenda kuzindua kiwanda cha kuunganisha matrekta hapa nchini. Lakini pia nimezindua zaidi ya matrekta, nimekabidhi leo zaidi ya matrekta 500 pamoja na zana kadhaa za kilimo. Zana za kulimia, zana za kuvunia na zana kadhaa. Sasa hapa nataka niseme kidogo.
Najua kuna watu wanapitapita huko na kusema serikali hii kazi yake kufuja pesa. Inanunua magari ya watendaji badala ya kununua trekta. Sasa nataka niwaambie, unajua mipango ina ati yake. Hatuzuki tu tukafanya. Tuna mipango na tunatekeleza mipango ile tunayoiweka. Bila kununua magari ya watendaji, mambo haya tunayoyawezesha kwenye kilimo hayana mfuatiliaji wala msimamizi, kwa sababu watendaji hawatafika kule. Kwa tumenunua sawa magari ya watendaji mikoa na wilaya ili waweze kwenda kusimamia kazi hizi. Lakini ni fahari yangu kwamba leo tumeweza kuzindua matrekta 600 kwenda kwa wakulima katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali ya kununua matrekta yale, kiwanda cha kuunganisha matrekta sasa kipo Dodoma hapa Tanzania, ambapo hatutaagiza tena matrekta. Na hapa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, unakumbuka tuna ahadi kwamba kabla ya 2030 nilikwambia tuwe tumepeleka kwa wakulima matrekta 10,000 na power tillers 10,000. Kwa hiyo nadhani utakwenda kulishughulikia, kwa sababu kiwanda kiko hapa, basi nadhani hili litakwenda kutekelezeka. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kuimarisha huduma za ugani kote nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa njia za usafiri kwa ajili ya maafisa ugani kuendelea kufanya kazi zao pamoja na vitendea kazi. Tumeweza pia kuongeza idadi ya maghala kwa ajili ya kuhifadhi chakula, na si maghala tu, lakini maghala ya kisasa kwa ajili ya kuhifadhi vyakula vinavyovunwa. Tumeweza kujenga maabara za kisasa na za mfano kwa Afrika. Leo asubuhi nimekwenda kuweka jiwe la msingi la maabara iko hapa Dodoma. Chunguzi zote za kilimo duniani zinazofanywa leo zitafanywa Tanzania. Hatutapeleka tena sampuli za vitu vyetu nje na kusubiri matokeo. Nadhani kuanzia mwaka 2026 mambo yote yatafanyika hapa Tanzania. Lakini maabara hizi hazikujengwa tu huko kwingine, ni maabara na vituo kadhaa vya utafiti vilivyojengwa kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa wanafunzi wetu wanaosoma kilimo pale chuo cha SUA Sokoine, nimezindua juzi jengo la maabara mtambuka ambayo itakuwa inafanya uchunguzi wa mambo mengi sana ya kilimo, ya afya ya binadamu, lakini hata afya ya wanyama iko pale. Kwa hiyo mwanafunzi akitoka pale ameiva, na akija maeneo ya kazi, vitendea kazi vipo, maabara za kufanyia kazi zipo. Huko ndiko kuendeleza sekta ya kilimo. Lakini pia tunakwenda na tumeanza kutumia matumizi ya mifumo ndani ya sekta ya kilimo. Tunakwenda kwa mifumo. Leo hii bwana ugani mwenye kipando cha kufanyia kazi akenda kitumia pikipiki ile, vinginevyo akitoka nje ya mpaka wake wa kazi, kule kwenye station unapata taarifa kwamba pikipiki namba hii imetoka nje ya eneo la kazi. Hayo ndio matumizi ya mifumo na kusimamia watendaji katika maeneo mbalimbali. Sasa uwekezaji huu pia umetuwezesha kuboresha miundombinu ya kuhudumia mifugo, upatikanaji wa huduma za ugani, utoaji wa chanjo, na waziri amesema hapa kwamba tutatoa chanjo kwa ruzuku, lakini kwa kuku tutatoa chanjo bure. Lakini pia tumeweza kufanya ujenzi wa majosho na ujenzi wa masoko, na vile vile ujenzi na ukarabati wa viwanda vya uchakataji wa mazao ya mifugo. Na hapa na furaha kusema kwamba ni fahari yetu Tanzania kwamba leo
tunawafanya biashara, wanaofanya biashara ya mazao ya mifugo duniani kote. Tunasafirisha tena kwa viwango vinavyokubalika. Hiyo ni fahari yetu Tanzania. Zaidi ya hayo, tumeweza kuimarisha huduma za ugani za mifugo, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji. Katika maeneo yote hayo, kilimo, mazao, uvuvi na ufugaji, kwa kushirikiana na taasisi za fedha, tunakwenda kuongeza utoaji mikopo yenye masharti nafuu. Leo nimesikiliza taasisi za fedha, na kila mmoja ukimsikiliza ana mipango mizuri ya kwenda kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo, tena kwa masharti nafuu. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa taasisi za fedha, na naomba waendelee na mipango yao kama walivyojipangia. Vile vile tunakwenda au tumetafuta masoko yenye bei nzuri kwa mazao ya wakulima. Wote mtakumbuka kwamba miaka mitatu iliyopita, minne iliyopita, zao la mbaazi halikuwa na thamani kabisa. Kwa nanunua mbaazi kilo shilingi 200, leo mbaazi kilo shilingi 4000. Zao la kakao au kokoa walikuwa wanauza kilo nadhani 8000-7000, wamepanda ni 9000. Leo kokoa inauzwa 30000 kwa kilo. Yote ni kwamba serikali tumetafuta mbinu na kutafuta masoko. Hivyo hivyo mazao mengine tutaendelea kutafuta masoko kwa ajili ya mazao yetu Tanzania, ili bei iwe nzuri, wakulima wapate na baadaye waweze kujitegemea. Tunafanya yote haya kwa kudhihirisha kwamba serikali imedhamiria kujenga uchumi jumuishi kwa kuwawezesha wakulima, wavuvi na wafugaji. Sasa sina dhamira ya kusema tumemaliza kila kitu, la hasha. Ila tumepiga hatua kubwa na tumeanza kuona matokeo ya hatua hizo. Kwa mfano, tija ya zao la mpunga imeongezeka kutoka tani 1.25 kwa hekta hadi tani 4 kwa hekta hivi sasa. Mahindi hali kadhalika, tulikuwa tunavuna tani 2 kwa hekta, sasa tumesogea, tunakaribia tani 4.5 kwa hekta. Lengo kwa mpunga tuvune tani 7 kwa hekta, na kwa mahindi tuvune tani 5 kwa hekta. Na juhudi zote tunazo kwenda kuzifanya, na hakika zitatupeleka huko. Hayo yamechangia kutuwezesha kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao ya chakula kutoka tani milioni 17.1 msimu wa kilimo wa 21-22 hadi kufikia tani milioni 20.4 msimu wa kilimo 23-24. Na kwa msimu wa hivi karibuni, nadhani waziri atakuwa na takwimu, bado sijazipata. Lakini ongezeko katika msimu huo au misimu hiyo miwili ni 19%, na hayo ni maendeleo makubwa kwa uchumi wetu. Kwa upande wa mifugo, uzalishaji wa malisho na mbegu za malisho katika mashamba ya serikali umeongezeka kutoka tani 22.7 za mbegu za malisho mwaka 22-23 hadi tani 127.8 mwaka 23-24. Uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kutoka tani 1.6 2023 hadi kufikia tani 1.9 mwaka jana 23-24. Aidha, tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa mazao ya samaki kutoka tani 506,549 mwaka 2021 hadi kufikia tani 517,896 mwaka 2023 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.34. Vile vile tumeendelea kuimarisha miundombinu ya uvuvi kwa kuendelea na ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko, mkoa wa Lindi. Lakini pia tumejenga masoko 7 ya mazao ya uvuvi, vituo vya ukuzaji viumbe maji, mashamba darasa na mialo. Miundombinu hiyo itaimarishwa kwa kujengwa mitambo ya kuhifadhia mazao kama vile vyumba vya ubaridi na mitambo ya kuzalisha barafu.
Kwenye hili la uvuvi, nataka pia niseme, tumeanzisha program ya BBT kama ilivyo kwenye kilimo cha mazao na kwenye uvuvi pia. Na leo hii, umetoka mkopo wa shilingi bilioni moja nukta moja kwa vikundi vingapi, 40, 25 vya vijana. Vijana ambao wameiwiva kwenye sekta hii na wanakwenda kujiwekeza vizuri. Ndugu zangu, jitihada zote hizi pamoja na kutusaidia pata chakula na kitoe kwa mahitaji yetu zina mchango pia katika pato la taifa na uchumi kwa jumla. Kwa mfano, mwaka 2023 sekta kilimo imekuwa kwa 4.2% na kuchangia 26.5% kwenye pato la taifa, kutoa ajira kwa wananchi kwa 65.6%, kuchangia upatikanaji wa malighafi za viwandani kwa 65%, kuongeza mauzo ya nje ya nchi kwa 30%, na kuhakikisha nchi inakuwa na utoshelezo wa chakula kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, ndugu zangu. Sasa tunakoelekea mbele, lengo la kujenga uchumi jumuishi ni kuongeza tija katika sekta za uzalishaji na kupunguza umaskini wa kipato kwa wananchi mmoja mmoja. Hivyo tunavyoelekea mbele, serikali yetu itatumia sekta hii ya kilimo yenye kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi kutengeneza ajira kwa vijana kwa kuajiriwa au kujiajiri wenyewe. Kupenda sekta ya kilimo cha mazao, serikali inaendelea na miradi ya umwagiliaji maji 780, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024-2025 miradi 231 kati ya hiyo 780 inaendelea kutekelezwa. Miradi hiyo kikamilika itaongeza eneo la umwagiliaji maji kwa hekta 256,185 na kufanya eneo linalomwagiliwa kufikia hekta 983,466 sawa na 81.95% ya lengo la kuwa na hekta 1,200,000 ifikapo mwaka 2025. Kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hili ni lengo lililotolewa na ilani ya uchaguzi na mpaka sasa tumeshalitekeleza kwa 81.9582, na ni imani yangu kwamba ikifika 2025 tutakuwa tumesogea. Lakini sema kwa msimu ujao wa kilimo, pamoja na ruzuku ya mbolea, tumeamua kutoa ruzuku ya mbegu ili kuwaletea unafuu zaidi wa kulima. Ndugu zangu, fedha hizi ni nyingi, hivyo ni lazima kuhakikisha mnyororo mzima unafanya kazi kwa uadilifu. Kwa muktadha huo, kila mkulima anayetaka kunufaika na mbolea au mbegu za ruzuku ni lazima awe tayari kufuata utaratibu uliowekwa. Taratibu huo ni kujisajili kwenye ule mfumo wa kutambulika wa kulima. Na nafurahi kusema kwamba mfumo huu unafanya kazi nzuri, na leo nimeweza kutoa kadi za usajili, lakini pia hati za ardhi kwa wakulima kadhaa, na wale walikuwa wawakilishi wa wakulima wengine watakaofaidika na mfumo huu. Wakulima wanapaswa kujisajili ili watambulike na mifumo inayotumika kutoa ruzuku na huduma mbalimbali. Kuelekea mageuzi ya kijani Afrika katika matumizi ya mbolea, Umoja wa Afrika kupitia azimio la Abuja la mwaka 2006 ulielekeza bara letu kuongeza matumizi ya mbolea kufikia angalau kilo 50 kwa hekta. Kwa sasa wastani wa matumizi ya mbolea nchini ni kati ya kilo 19 na 21 kwa hekta, ambapo wastani barani Afrika ni kama kilo 18 kwa hekta. Kwa vovote tuko mbele kidogo. Tunataka kuelekea kwenye kuongeza kiwango cha matumizi ya mbolea kulingana na maelekezo ya Umoja wa Afrika. Na ndio maana tunaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, lakini pia kuvutia viwanda vya mbolea vije kuwekezwa hapa nchini. Lakini jengine kwa upande wa kilimo ni swala la utafiti, kama nilivyosema kwamba ongezeko la bajeti hili tunajielekeza sasa kwa kiasi kikubwa kwenye tafiti zetu.
kukuza tafiti zetu katika maeneo yote ya kilimo mazao, kilimo ufugaji, kilimo uvuvi. Kote tunakwenda kukuza utafiti, na ndio maana tunajenga maabara hizo za kisasa na vituo vya utafiti vya kisasa ili kukuza kuongeza tija kwenye uzalishaji na kuweza kupata masoko ya kimataifa. Swala la utafiti na kutunza viwango haliepukiki. Kama tunataka kwenda masoko ya kimataifa, lazima tufanye utafiti na tutunze viwango. Swala jingine ni kwamba mwakani, katika kukuza sekta ya kilimo na kukuza mtaji wa kukopesha wakulima, tunakwenda kuwa na bondi ya usalama wa chakula. Tumezungumza na mabenki, mabenki wameiunga mkono, tunakwenda kuweka bondi ya usalama wa chakula ambapo tutapata fedha ambazo zitawezesha NFRA ambao sasa tunaijenga ki teknolojia, vifaa, lakini pia ukubwa wa maghala kuhifadhi chakula, iweze kununua chakula kwa wingi kwa wakulima na iweze kuhifadhi chakula kingi na tujihakikishie usalama wa chakula. Sasa baada ya kusema hayo, wito wangu kwa wadau wa kilimo: kwanza, uwekezaji katika miundombinu ya sekta ya kilimo kama vile umwagiliaji, majosho na vyombo vya uvuvi vinatakiwa kuwa endelevu. Hivyo ni wasihi sana watendaji wanaopanga matumizi ya rasilimali fedha kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya uzalishaji. Na nimemwona waziri wa fedha hapa. Hii sekta ni muhimu kwetu, kwa katika vipaumbele vyako nadhani jicho litupe vizuri hapa. Halikadhalika, wito wangu kwa wananchi ni kuwa walinzi wa kwanza wa miundombinu hii na kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini mbili, serikali inaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia vitendea kazi na kujenga nyumba za makazi kwa wagani. Na wataka maafisa ugani mkae kwenye vituo vyenu vya kazi na kutumia taaluma zenu kuleta mapinduzi ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Lakini tena kwa waziri wa kilimo, nilikuwa naangalia mfumo wa maafisa ugani na usimamizi wao. Naona kama maafisa ugani pamoja na kwamba wako TAMISEMI, lakini usimamizi ni moja kwa moja kutoka makao makuu wizarani. Kwa hiyo nadhani ungeunda mamlaka ya usimamizi ya maendeleo ya ugani ili ipate kuwasimamia kwa karibu na kupunguza mzigo wizarani. Lakini pili, nimepanga kukutana na maafisa ugani, takutana nao makundi kwa makundi, niwaambie maono na mipango yangu katika kilimo na nini ninachotaka wafanye wakiwa kule chini kwa wakulima. Swala jingine ni kwamba ili mageuzi makubwa tunayofanya kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi yalete matokeo ya uchumi endelevu, ni lazima tujenge vyama vya ushirika vilivyo imara. Hivyo Wizara ya Kilimo naitaka itupie jicho sekta hii ili kurejesha hadhi na mchango wa ushirika nchini. Na pia nilikwambia waziri kwamba natafuta siku na tutakujulisha mapema nikutane na maafisa ushirika pia ili nikae nao na wenyewe tuelewane kwa karibu zaidi. Nikiwa ziarani Morogoro, nilizindua mpango wa Tutunzane wenye lengo la kuwafanya wakulima na wafugaji kuishi kwa amani na kila mmoja akiendesha shughuli zake kwa ufanisi. Na wataka kuwa mikoa na wakuu wa wilaya kufikiria mipango ya aina hiyo inayoendana na maeneo yao ili kuleta utulivu nchini. Dhamira yetu ni kupunguza uchungaji mifugo wa kizamani. Wachungaji wawe wafugaji na wafugaji wa kisasa wanaopata tija zaidi kwenye maeneo madogo walionayo. Ule utaratibu wa kuzurura na mifugo bila tija tuende kuachana nao. Hapa niwapongeze sana wakulima na wafugaji waliopokea mpango ule kule Morogoro kwa kukubali kuwa na mpango ule, na kwamba wenyewe wameonesha ari na motisha ya kwenda na mpango huu. Jingine ninalotaka kusema ni kwamba tutaendelea kutumia vizuri
ranchi zetu, waziri wa mifugo, matumizi mazuri ya ranchi zetu, ili wafugaji waweze kujifunza mbinu bora za ufugaji kule kwenye ranchi zetu, ziendelezwe, ziwe mashamba darasa, wafugaji wakajifunze, lakini pia zitumike kwa unenepeshaji wa mifugo. Maranchi yapo tu, watu wamekatia na mapande huko na nini, zitumike vizuri ili zilete tija. Katika mwaka wa fedha 24-25, serikali itafanya kampeni maalum kama alivyosema waziri, nami nakuunga mkono, hasa nakuunga mkono kwamba nimekubali serikali bebe nusu ya gharama ya chanjo, lakini umenifurahisha ulivyosema kwa kuku basi chanjo zile ni bure. Na nimefurahi kwa sababu najua ufugaji kuku ni mradi wa kina mama. Wanawake wengi ndio wafugaji wa kuku. Kwa hiyo, lakini pamoja na hayo, chanjo hizi bure si kwa makampuni yanayofuga kuku. Sitaki nisikie sijui Intachiki sijui nani kapewa chanjo bure. Wale wanalipa. Kwa wale wafugaji wadogo wadogo kina mama, hawa ndio wapate chanjo bure. Kwa ujumla niseme ninatiwa moyo napoona Watanzania sasa wanafanya biashara mazao mifugo kwenye viwango vya kimataifa. Hata hivyo, nilipokuwa Morogoro nilimuona mmoja anaifanya biashara kimataifa, lakini alilalamikia changamoto ya urasimu, kwamba kila siku lazima aongee na taasisi sita kupata vibali vya kusafirisha mazao, na kwamba mazao haya yanatakiwa akichinja akipaki asafirishi. Sasa ule mlolongo wa vibali taasisi sita unamchelewesha, na pengine wakati mwingine unaharibu hadhi quality ya ile zao lake. Kwa hiyo lifanyeni kazi. Lakini niseme sasa kwa sauti kubwa na ya shukrani, shukrani zangu kwa wadau wa maendeleo, na hapa nawashukuru sana Agriculture Group ikiongozwa na USAID au ikiongozwa na Marekani, kwamba sasa wameamua kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Tunawashukuru sana sana sana. Tulifaidi mno miaka ya nyuma, lakini ilikuwa ni capacity building. Sasa tumesha hitimu, tuende hand in hand kwenye development ya agriculture infrastructure. Tashukuru sana na tunawashukuru sana. Nikihitimisha ndugu zangu, nizungumzie kidogo kauli mbiu ya maadhimisho haya. Kauli mbiu yetu inasema, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu, kilimo, mifugo na uvuvi. Hii kauli mbiu ni sahihi kabisa, kwa sababu hizi shughuli zinafanywa kule wananchi waliko. Sasa huko kwenu mliko, chagueni viongozi, na nilikuwa nasema kwenye ziara hizi, chagueni viongozi wanaopenda maendeleo. Msichague viongozi wanaopenda matumbo yao au nafsi zao. Chagueni viongozi wanaopenda maendeleo. Na msikubali kupangiwa viongozi. Kama si wanasiasa tunawapangia viongozi ili iwe ndio konjuti yetu ya kupita huko mbele, kataeni, wekeni wale mnaowajua. Watasimama kwa maendeleo yenu, watafanya kazi kwa maendeleo yenu. Kwa hiyo mimi naunga mkono kauli mbiu hii, kachagueni watu madhubuti watakaosimamia maendeleo yenu. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wote waliodhamini, waliosaidia na kutoa huduma kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha maonyesho haya. Sio tu hapa Dodoma, bali hata katika mikoa mingine ambapo shughuli hii imefanyika pia. Shukrani nyingi kwa wanahabari kwa kufanya kazi ya kutoa taarifa yanayoendelea kwenye maonyesho mbalimbali ya Nane Nane nchi nzima. Na vishukuru vikundi vya sanaa kwa kutoa hamasa katika maonyesho haya. Niwatakie wote kila laheri katika utendaji wenu. Sasa kusimama kwangu hapa, natakiwa niseme kwamba maonyesho haya yamefungwa. Lakini waziri
alikuwa ananinongoneza na aliposimama amesema kwamba mheshimiwa leo Alhamis, lakini tuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Naomba wape extra days, wape siku za ziada mbili. Wapate Ijumaa na Jumamosi, Jumapili wafunge funge waondoke, Jumatatu kila mtu yuko kazini. Sina shida na waruhusu. Kwa hiyo maonyesho haya yatakwenda mpaka Jumamosi. Jumapili tuwape muda wa kufunga funga na kuondoka. Kwa hiyo inaongezeka Ijumaa na Jumamosi. Vinginevyo officially kiserikali yamefungwa, lakini kiwananchi endeleeni hizo siku mbili. Hongereni sana sana kwa kukamilisha vyema maonyesho haya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukachapeni kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bendera zipaye juu tena. Rais Samia Suluhu Hassan, wewe.